Leo nimelala sana, lakini nilikuwa nimepromise nita shukuru jamaa fulani hapa, those who voted for my daughter. I promise to call them and thank them. After voting, put your number here plus evidence. We'll call you kusema asante. But leo hakuna mambo ya M-Pesa. Wasisema tulifanya rigging ama tukanunua kura. So mimi nitawapigia moja moja kushukuru kila mtu kwa kunipigia kura ama amini kupigia kura my daughter. So I will start with Ben Sanchez, just to thank you for what you did, and then kama ni hiyo mambo mengine later, yeah, after results zimekuwa announced. But I've seen a lot of complaint guys here saying that they're being charged to vote online. Leo 25 bob, sielewi. Let me just call Mashabik 0797 687 7399. Ben Sanchez. Mohamed Dos. Ben Sanchez. Good morning. My name is Sonko. I just want to thank you for voting for my daughter. Asante sana. But sitatuma kitu, wasiseme nimenunua kura na kushukuru tu, alafu ndakupigia baby kesho tena. Ndakusaidia. Asante. Sevu namba yangu eh? Aya. 80 6 4 4 4. Uwe malala. Mwenye zakaya meluz. Zero seven one three. 3806, 806 444. Patikani amenyonga chiro ana sasa ndio moja 0746012864. The person you have called is not reachable. Antira, you haujamka, umelala. I was trying to call you kukushukuru. But since umelala, I'll go to Isabel. Isabel 0716 693532. Pia amepiga kura. Isabel. Good morning. I promise to call you. My name is Sonko. You voted for my daughter. Thank you very much. Asante sana. Seven. 0796 990 7508. A good senior also voted.
Asim Zaguda, you're still asleep. I was just calling to thank you for voting for my daughter. Now I go to another number. Okay, Aguda. If you put a miss call yangu, call back. I'm going to somebody else now. Brian 0711 359. Hawa masti insomnia wingi wamelala bado. Unajua usiku yao inaanza 4. Hello. Yes, mkubwa. Brian. Yes. Uko na kwa namba yangu? Yeah. Good morning. Morning. I just want to thank you for voting for my daughter. Yeah. Asante sana. So, Sonko? Yeah. Akitu, hii ni mwanafunzi. Yeah. Nitakuwekea lakini sio saa hizi, wasiseme nimenunua kura. Wasiseme tumefanya rigging, lakini acha ni save namba yako. Hii tutaongea kando. Sawa. Bae, wasiseme nimekuhonga. Sawa. Thank you very much. Yeah. And also Grace 0706231600. Oh, my number was live yesterday. Niliweka live jana. So watu ni rahisi watu wanaijua. 0722886600. But itakuwa kana jam. Hello. Grace. Grace Muniu. Good morning. Morning. My name is Sonko. I just want to thank you for voting for my daughter. I promised to call yesterday. Naona umeniambia. Ah, okay. Yo, kura yako haikwenda through, sorry. Why? I've seen you've said you've really tried but not working. The system was not working by the time you're trying to vote. Yesterday. My sister. Ni Sonko naongea naye hapa. Nimeelewa. Simu yangu itakuwa bila bado vizuri. Unajua ni msoto. Bana watu wamesota, economy imekuwa mbaya ya nchi. Economy iko mbaya na unajua sisi ni wale nyo tunaitwa ma single lady. Bwana alienda sasa. Alienda wapi? Alikufa na accident ni mkambo wenyu tu bado. Pole sana Grace. Alikufia wapi? Alikufia Tala hapo Tala. Tala Kangundo hapo bado hapo ni kwetu bado. Akienda na hiyo barabara ya kwenda Matu. Najua hiyo barabara. Unaona ukitoka Tala Kangundo town kuna barabara inaitwa Kivanguli Road. Tala. Yeah. Tala unaona hiyo njia inaenda itoke inaweza tokea hata mpaka huko chini Mwala. Hiyo barabara yenyewe tenazo juu yenyewe inaenda Kilimamboko. Oh, hii nyingine hii hapa before Kangundo. Hapo Tala. Nimejua. Hiyo hapo ndio. Pole sana. Haya, tuko napiga kukushukuru. Nita si ujaribu basi sasa ama shida ni bundles? Shida ni bundles. Naogopa watu disqualify naanza kuwekea bundles. Chidi ya maji. Serious. Si aenda. Nitakuwekea nikiweka pa live hata ni disqualify. Watu disqualify baada tu watasema tumenunua kura ama tumefanya rigging. So na naona watu wengi sana wamepiga kura. So what I'll do? Acha wengine tusiongee live hapa kwa mtandao. Niko live na wewe najua. Kwa live kwa Facebook. Nikuwa na mepromise itawapigia fans wote kwa shukuru. Sasa hiyo kwa live wacha nitakupigia tena maybe in 30 minutes tuonge. Sawa. Lafu nione kama kuna vile naweza kusaidia. Ni sawa, asante. Medium, now it's medium. Na niko na wasiju COVID ama nini flu. Miriam casted and counted. We must win dangerous deep. Ah, yeah. He died. Remember, I did a deputy president. I must see a root of him.
ama ni jina If tu I ya use when the FB. mobile subscriber is back. Aya, Miriam, I was trying to call you. Seems you're still asleep, eh? So we'll talk later. Kwamba anajiita deputy president. Oh, ni deputy presi. Anajiita deputy, eh? What am I doing? Anajiita deputy president. Casted and counted. We must win this one. 0745. Ah. Let's see, 0745 474413. I'm a nickname. Voted. Thank you for voting. Here is a summary of your recent votes. Contestant names and number. Okay. I think it's a name you learn to me, YFB. Actually, I will try. Not going, okay. So many guys are complaining about the system. Not going through. Like here, Jackie, we're also complaining. Deputy President, number yako haiendi. Okay, Deputy President, 0745 474413. Okay, this is just a name we are using for Facebook, because this is not the number of Deputy President. You know his number. So I'm trying again. Ah, Deputy President. Oh, good morning. Hello. Deputy President. Makamu wa rais? Yes. Habari yako? Nzuri. Eh, mbona umejiita hiyo jina? Nimejiita tu, nimejiita tu for just for fun. Ehe. Ah, mimi naitwa Sonko. Nilipromise jana nitapiga simu kushukuru, kuwashukuru wale watapigia my daughter kura. Thank you very much. Unaishi wapi? Hapa Nairobi. Nairobi. Roysambu. Eh? Yes. Thank you very much. You're welcome. Asante. This is Jackie. 0715699226. This is Jackie now. Ah, yeah. Jackie Ora, I'm looking for you. It seems bad on Melala. We'll talk later. Then there is the Ray. I would like to vote no bundles. Niko free mode. So happy bigger. But Ali Jaribu, I also will thank him. He tried. But he had no bundles. I don't know. I'll find out whether if I send bundles to fans, come at a later issue. I'll check the from the organizers of the events. I'll check. Okay, kubali bas. Tawekea kila mtu bundle. Hello. Ray, this is Ray Wambo. Ray Wambo. Good morning. Naitwa Sonko. My name is Sonko. I promise to call you Leo. I'm seeing here you are trying to vote for my daughter, but you had no bundles. Mkweli? Can I show happy? Langata. Naivasha. Hai, wacha ni, ulipiga bado hujapiga? Kupiga. Yeah? Kupiga. Yesterday you were trying to vote for my daughter. Yes. This is Sonko. You're trying to vote for Sandra. Then you commented.
Ukasema I would like to vote but no bundles. You are on free mode. Yeah. Ulijaribu. Lakini ulipika baadaye bado? Bado. Bado? Wote nitapigia organizers wa hiyo event, nitaangalia namba zao online. Alafu ikiwa allowed nitakutumia bundles. Sawa. Usiseme nimenunua kura, sawa? Sawa. Thank you very much. Then there's another one. Enjoy Nduta voted 0758297015. Yeah. Trevor weka simu vizuri, wasiseme ni demu ananipiga asubuhi, waanze kuuliza ati demu gani. Itawele mfanya kazi yangu. Sasa jua mambo ya Wakenya wetu saa ingine wanapenda jokes. Which is good. At times it's good to joke. Because ya stress, ha? Ya kwa gibaya sana. Join Duta. Watu wengi wamelala, eh? Sasa unajua hizi makura ni mingi, tutapiga simu maybe later. Wacha kwanza nifanye kama 100 calls. Okay, Joy, I was looking for you. Seems you're still asleep. Okay, na miss call yangu, call me back. Ama the number is always very busy. Just text me or WhatsApp me then. I call you back. I go to the next voter. 0722. 2817999 Victor. Okay, Victor, ubado umelala. Okay, na miss call, just call me back. I just want to thank you for voting for my daughter. Thank you very much, Victor. You are asleep. Now I'm going to Marcy Josh from Nairobi City. 072-664-0086. Eles vão ligar para o senhor operações. Assim está ele que anguca a peita no chão aí, bu. Já se chamava a angoda. Aí, Masi. Nafikiri wewe ni timu insomnia ndio umeingia kulala. Aya, I'll take another voucher. Oh, Masi has picked. Hello. Good morning. Masi, yes. My name is Sonko. Pole uko kwa usingizi. My name is Sonko. Sonko, Masi, yeah. Sonko, yeah. I promise to call Dona Piga Simu to thank you for voting for my daughter. What? You've commented here that you vote on Facebook. This is Sonko. I'm responding to your comment. Yeah. Thank you very much. Asante. Then Paul Mutiso, I've already voted. The evidence is there. Okay, 0727-636-111. Hey, we are Malala Nanakana. The person you've called is not reachable. We will notify. Then Remy,
His name is not from Kenya. This is a Tanzanian number, but let me just call because having fans all over, that is good. This is +256 788 09 6963. This is Uganda number. Some people are very genuine. Eh? Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Okay, Remy Madeda, wherever you are. But it's saying this is a Ugandan number. Sorry, the mobile I just want to thank you for watching for my daughter. Your number is not going through. And once you get this message, just call me back. So, already voted Paula Mutiso 07. 276361 02. Some people are very genuine. The person you called is not reachable. Same to you, Paul Mutiso. We will notify you. I'm trying to call you to thank you. If you wish to leave a voice, your number is off. Please do so. Once you get this voice message, call me back. Or text please me. Record. And then I call you back. Some people are very genuine, eh? This is Rita. Rita is saying, let me call Rita. Rita is saying, the payment is currently not available. My number is this one. We'll try tomorrow. Kwadi, hii kupiga kura inalipishwa? Let me find out. 0725-821-833. Rita Chris. Okay. Okay, Rita, I was trying to call you to find out whether you voted. You're saying the payment is currently not available. We put your number there. So once you see my missed call, then you can call me. Sasa, wewe Dave Mbotela bana, wacha kupiga simu niko mala zingine. Mimi ni wacha. Kaja. Wewe Dave. Davi. Hey Davi. Mambo ni siku mingi. Niko mambo. Kwanza naona nachenga watu wako mbali. Eh, wacha niwapigie na shukuru nitakupigia baadaye. This is the line of music. Natumia hii simu alafu nikupigie baadaye Dave. Now Kaginya Ismail, thank you for voting. Your evidence is there. So 0717 791. Haya, uyu yako Kenya. Nani Mkenya? 0 7 8. Mkenya huyu labda kwa diaspora. The tone, huyu kwa nje ya Kenya, huyu is out of the country this guy, but let me just call him to thank him. Yeah. Hello? Yes, hello. Kaginya? Yes. Good morning. Good morning to you. Mimi naitwa Sonko. Sonko. Yeah. Habari leo boss. Mzuri sana, habari yako? Niko salama kabisa. Mimi nataka kukushukuru. Yes kabisa. Niliomba watu wapigie kura my daughter na ukapiga. Nilipiga yes. Tu nimepiga kupigia tu kusema thank you. Ah, shukuru sana. Nimeshukuru. Namba yako mbona inalia kama uko nje ya Kenya? Ah, hata niko Mombasa tu. Oh. Uko Mombasa? Niko Mombasa. Ah. Sawa basi, asante sana. Okay, karibu.
0740 727 5 07. But who are there to my evidence of computer? You just said my data is low, but I'm trying to vote. I don't know whether he voted. I don't know how. Hello? Good morning. Yes. Selifra BT. Yeah. My name is Sonko. Sonko. Yeah. Yes. Ulijaribu kupigia my daughter kura jana kwa Facebook. Yeah. Ulijaribu kupigia kura my daughter jana kwa Facebook. Yeah, I tried. Uh-huh. Ulipiga mahali kwenda through? Naona ulisema data, I don't know. Uh-huh. You voted? I voted back. Oh, thank you very much. Unaishi wapi? Kiricho. Oh, asante sana. Wacha ni save namba yako. Nikikuja Kiricho huko unionyeshe mahali nitanunua majani chai niletee watu wa Nairobi. School fees problem. But I will tapping at your sum, but I want to call it to Joshua 07 25 25 1 8 1 8. Hello. Hello. Joshua. Yes. Bari yako. No. Mimi naitwa Sonko. Yeah. Mm. Ay, jambani. Mwishimua. Eh. Asante. Hata mimi nasema pia asante. Nimeona namba yako hapo kwa Facebook, ulipigia mtoto wangu kura. Asante sana. Nimeona. Unaishi wapi? Mimi naishi Meru. Meru, eh? Lakini sasa kazi huwa nafanyia Mombasa. Oh, Mombasa, eh? Kazi. Haya, wacha ni save namba yako. Siku moja hata wewe ukitaka msaada yangu, nitashika simu yako. Sawa? Asante. Asante hata wewe. Sasa wengine wanasema I have voted na hujaweka number. How do you expect me to call you? Ni kushukuru aje if you are voting and then you don't put your number. So zile number I'll skip. Whitelift hukuweka number. Lois Brandon hukuweka number. Adelina Nzani, thank you very much, hujaweka number. Benson Masha hukuweka number. Joy Patience, does she read some things you post here? But then I replied, What is the problem about posting? At times it is good kusikiza complaint from fans. Which things? The difference is our dads will always be the best. We don't need them to be perfect because no one is. We love them even more when they are crazy. Let me see the reply because Joy has raised a very important comment. Okay. Then mwingine hapa, who is Aburia? No number, but just some funny comments. The normal jokes. Then kumwambia piga kura bro kwanza. Don't know that he voted. Let me see. Who is poor? Akasema poor. So who is Aburia? You voted, but this you didn't put your number. Okay, sawa. Next time put your number for me to call back and thank you.
Wengine pia Adams some jokes to there kidogo kidogo. Hey, you know, Adams, I don't know. We must joke with fans, eh? Kidogo kidogo stress tucheke cheke. But see ati kuna lugha mbaya inatumika na nini spare my ribs. So watu wengi hawajaweka namba. But for those who are meta, just call them to tell them no number. Haya basi mwendelee kupiga kura jamaa, and then tujaribu kama tutabeba hii kitu. Congratulations, I will vote for the girl tomorrow. Team on Maxwell, but you know you didn't give your number. Evelyn Gugi, you have voted but no number also. Anastasia Motunga, congratulations to this beautiful girl. Let's go on and vote for her. We are proud of our Kenyan girl, but you never put your number also, Anastasia. Sherry, also you didn't put your number. Jameson Joshi Trick win the number. Gideon Kimotai, dearest, respect to your dad. What a good lad. Thank you, Mushima. Also no number. Christian Moffat, I need to chat kindly. I've been waiting for you, Mushima. We can get online. But Christian Moffat, you want to chat with me, but you have not put your number. So next time, you put your number. Because my inbox is major, just put your number here. Congratulations, I'm voting right now. Wesley Kipkorir, yes. You are voting, yes, you voted, but no number. Okay, but thank you. Febi Agi, thank you. Getut Kipchumba, thank you. Wandab, thank you. No number. Apost Willy, thank you, no number. Ruth Nyams, thank you, but no number. Precious Anne, you're saying you have voted, but no number also. Next time, put your number for me to go back and thank you. And then we have Brian Kariuki voted. Yes, there is a number for Brian Kariuki. So, 07250691132. Brian Kariuki. All the rest are working number, but it's okay. And come out with a number. Poa! Asante sana. Sasa watu wanapiga hii namba na tunatumia jameni. Nilisema mimi ndo napiga simu, so just relax, wacha nikufikie. If you call, you interrupt ile mtu naongea naye sahihi. Ama leave a message then I can call you back. Hello? Hello? Brian? Yeah. Mambo? Wow. Bada asubuhi? Mzuri. Naitwa Sonko? Na kupigia kwa kutanku, ulipigia kura my daughter. Nimepiga tu hata sasa hivi ndio nimepata hiyo message yako. Oh, nimeona 19 minutes ago. Thank you very much. Unaishi wapi? Sawa. Ah, wote ni simu namba yako? Alafu nilikuwa nataka tuongee kiasi. Haya. Nikimalizana na watu ni wengi wale nawapigia. Nikimaliza nitakupigia ama unitumie message. Bado nilikuwa na party ya ile staff ya demolition. Nataka tuongee. Unyokolea hata kama unaweza nyokolea na ball na chumu za ball. Unyokolea na? Ya tu za ball. Uli kwa affected na demolition gani hiyo? Ila karibu ya South. Oh, nakumbuka ile ya North kule. Coach. So ulikuwa unataka kusaidia na nini? Ball na kiatu. Ah, nitakusaidia. So, kuna MCA hapo Sao. Deul. Anaitwa Laura. Unajua Laura? Ah, mimi najua. Sao najua Deul na Mbati. Tauri mheshimiwa. Ah, ndio. Aya, usipo maybe nikiwa busy mambo ya court. Alafu nitamwambia aku either ni mtumie dua kununulia hizo viatu ama fanya hivi juu kwa siasa. Unaweza pata fare kuja kwa ofisi? Na
So basi wacha vile nifanye. Nimekuwa na lazima niende zoezi. Aya, wacha nipige hii simu yako screenshot nijue nikishanunua.